Tata. Tata. Eh? Jagala kuasa. Eh? Jagala kuasa. Unaenda kuasa? Mm. Kuasa. Ogwire ila kuasa otia? Jagala kuasa. Kumiaka jejo? Mm. Ruta. Unaenda kuasa ani? Nienda kuasa jaja. Wanji? Nienda kuasa jaja. Ah. Uliku wana bitibiota andisi. Kuasa dada. Uliku wana kuleta wanobuwa robologo. Olete wanobuwa lo obuzira mpiso obusi ufu. Kumiaka jejo owase ngeye ngu wasabichi. Kalaka wala kadada koli kubaka wale waifu. Akachafu chafu katu. Nienda kuasa jejo wo mchaleri jempu mwurida. Wanji? Eee. So koreke. Oyenda kuasa mama wange? Ye rachi ampita mwami. Eh? Ruta. Nga wawasa mama wange. Eh? Nange kampasa uo ochiuri ya wachiruma. Thank you for watching this video. Please subscribe on our YouTube channel.